kila laheri na Mwenyezi Mungu aongoze na kila mtu aweze kufanikiwa katika mtihani wake. Amina tena zaidi, lakini the truth shall be, yes. If those 4 years you are doing something, exactly, you are following, na ulikuwa unajituma unafanya bidii kweli kweli, the fruit shall be seen. Divine. Lakini kama ulikuwa mkora, wewe usomi, ulikuwa nasumbua shuleni, haufuati, hadi ndio saizi unajifanya mwema, unataka kuomba, unakesha, my brother, my sister, you are going to fail. You are a failure. And when you fail